yenu. Mnataka mimi nife. Nife. Unachokiona hapa ni comedy iliyotengenezwa na msanii mwanamuziki Shilole akiwa na mtangazaji wa Klausi Amina Ali. Wametengeneza video hii kwa kuonyesha wamama wa Kiafrika livyo wanavyo piga kelele pindi mtoto anapoangusha kitu, kuangusha chombo au kuangusha nini. Kwa video hii anaonyesha watoto wanavyoangusha vyombo, wanavyo wamama wanavyopiga kelele. Angalia video inayofuata kwa hapo mbele, utamsikia vizuri anavyosema vunja vunja unataka mimi nife. Hey! Vunja! Vunja! Nasema vunja. Mvunje kama alivyonivunja baba yenu. Mnataka mimi nife. Nife! Nife! Nife ni uwani. Wewe unatalia kama babako. Vunja! Nife, msinione kwenye hii dunia. Nife! Sinaona na faidi sana. Vyombo, vunja. Na mkimaliza mkauza na shambala.